Mpenzi mtazamaji, bila shaka kile ambacho kinaendelea ni dedication ya uwanja huu, ya kwamba uwanja huu unatiwa wakuf siku ya leo. Na kwa sasa kile ambacho kinaendelea pale ndani ni kwamba kuna uimbaji hawani wale washirika ambao ni wa kanisa la King of Kings Christian Joy Center Bungoma. Na mpenzi mtazamaji, dedication itafanyika siku ya leo. Kwa hivyo tutaendelea kuwafahamisha kile ambacho kinaendelea step by step. Ni nyimbo tu zinaendelea kuimbwa pale ndani, waimbaji wanaimba pole pole. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, bila shaka tutawajuza jinsi na ambavyo mambo yanaendelea kufanyika.